Haya, nataka kuambia kumukanya Makarina ya kwamba Makarina, wachana na vita ya Miguna. Miguna hiyo ni vita nyumbani. Wakati tulikuwa tunaipisha Raila Amolo Odinga 2018, haukukua. Wakati Miguna alikuwa na bebeswa na jeshi katika kiwanja ya ndege, haukukua. Sasa hivi, sasa unajifanya, unapenda Raila Odinga. My friend, haujawahi penda Raila Odinga. Munatumia Raila Odinga kama ngazi. Haujawahi penda Raila Odinga mahali popote, Mike Makarina. Wachana na Raila Odinga kabisa. Pili, koma kwa Miguna kabisa. Hiyo ni vita ya ndani. Wewe umesikia nani mjibu Miguna? Wachana na Miguna. Miguna alifanya kazi yake. Na kama alifanya kazi yake hakufanya makosa, akishikwa waliomrudisha Miguna ndio walimshika Miguna. So unatuambia kwa Miguna amezunguka kutukana baba. Niambie matusi gani Miguna ametukana Raila Amolo Odinga? Miguna na Raila Amolo Odinga wamejuana kama chanda na pete. Miguna na Raila Amolo Odinga hao ni watu wamejuana. Wachana na mheshimiwa Miguna. Hiyo ni vita ya ndani kwa ndani. Unajua ukipata ndugu akipigana, wachana nao. Wewe umetoka nje mbali sana, wachana nao wapigane kivyao. Wachana nao kabisa. Tumemjua Miguna, wewe umemjua Miguna kutuliko. Wakati ulikuwa ndo unatafuta mtu ambaye anaweza kuwapisha Raila Amolo Odinga kama the people president. Hakuna mtu alijitokeza. Lakini Miguna alijitokeza. TJ Kajwang alijitokeza. So TJ Kajwang na Miguna wachanano na hao. Wao ni viongozi wetu. Tunajua vile tunaishi na hao. Tunajua jinsi tunaishi na Miguna. Wachana na Miguna. Sisi ndio tunafaa kumjibu Miguna, si wewe. Mtu ambaye anatoka Meru huko anasunguka. Unasunguka kuzambia wewe, sijui Miguna ametoka. Kwani wewe ndio unajali Raila Odinga kutuliko? Kwa nini siku ambayo alikuwa anapishwa Raila Odinga wewe mbona hukuja kumpisha Raila Odinga? Tuko na viongozi ambao wanajali Raila Odinga. Miguna alijitolea kuapisha Raila Odinga kama the people president. Lakini mtu hawezi kuniambia unajua ya kwamba ati mimi sasa umesunguka Miguna Kenya mzima kutukana. Hakuna siku mheshimiwa Miguna amesimama akatukana Raila Odinga. Hakuna. Ni mambo ya kisiasa. Miguna amekuwa PA personal assistant ya mheshimiwa Raila Odinga. Wewe ulikuwa wapi wakati hiyo? So ni nini umejua kwa Raila Odinga ambao kushinda Miguna? Makarina, hii siasa yako achana nayo. Juzi kama ilikuwa nataka kutolewa huu waziri wa kilimo. Umeanza kusujui sisi wa Meru, kwani wa Meru ndio wako kwa serikali? Oh, sisi wa Meru tuzi tunaonewa. Mtu ametugusia changarawi. Alafu unataka kuja kumtetea tiwe kwa sababu wewe ni mtetezi. My friend, Meru kuna viongozi wako na madili kushinda Mike Makarina. Wachana na siasa ya Raila Odinga kabisa. Vita ya ndani kwa ndani wachana. Vita ya Miguna na baba wachana nayo. Baba anajua Miguna, Miguna anajua baba. Wewe ujui baba, Miguna ndiye anajua baba. Mimi simjui baba, Miguna ndiye anajua baba kamili. So ni lazima tuambie kwamba ni nini unatafuta kwa Raila Odinga. Kama umependa Raila Odinga, penda Raila Odinga. Lakini vita ya ndani kwa ndani wachana nayo. Ni kama nipate saa hii, sasa Oscar Sudi anajaribu kupiga William Ruto. Sasa nataka kutetea William Ruto kumliko. Oscar Sudi ndiye anajua William Ruto. Wachana nayo. Nikipata leo kwamba mheshimiwa Jeremiah Kioni anapigana Uhuru Kenyatta. Yeye ndiye anajua Uhuru Kenyatta kuniliko. Na achane nayo wapigane wao kwa wao. Kwa sababu hii ni vita ya nyumba yao. Lazima tuheshimike kama viongozi. Wachana na Miguna kabisa. Toa kwa mdomo yako. Miguna hajaitukana Raila Odinga. Zile ni siasa, propaganda ya siasa. Wewe umesikia Raila Odinga akaye tuma wapigane na Miguna. My friend, koma kabisa Mark Makarina, wachana na vita kabisa kati ya Miguna. Miguna ako na kazi yake ya kufanya. Wachana Miguna. Siku ambayo Raila Odinga atamjibu Miguna ndio utaniambia sasa Raila Odinga amemjibu. Kule ni mtu mdogo kwa baba. So wewe ndio unajifanya kwa Kenya mzima, kwa Central mzima sasa ndio unataka kujifanya unapenda Raila Odinga. My friend, kuna viongozi kutoka Central Kenya anapenda Raila Odinga kuliko Mark Makarina. Nyinyi ni wale ambao wananyonya Raila Odinga, lakini faida ambayo mwaelekea kwa Raila Odinga hakuna, nothing. 2018 ndio nimewaona kwa 2019 baada ya handshake ya mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta. Ndio mkajitokeza, tunapenda Raila Odinga. Where? Wapi? Saa ngapi mnapenda Raila Odinga? My friend, kama kuna mtu alirisk maisha yake hii Kenya kwa ajili ya Raila Odinga, ni mheshimiwa Miguna. Kama kuna mtu alirisk kwa maisha yake hii Kenya, ni mheshimiwa Miguna. NRM, Miguna ndiye alileta. Mambo ya boycott, Miguna ndiye alileta. Sasa unataka kutufanyia sisi ndio my friend. Leave alone mheshimiwa Miguna. Vita ya Raila Odinga na Miguna, wacha wapigane wao kwa wao. Mimi siwezi ingilia. Kwa sababu Miguna pia alifanya kazi yake. Wachana na Mark Makarina, koma kwa mheshimiwa Miguna. Asanteni sana.